Abedi ni mchezaji, ni juere, na kama unasema watu wanapenda wanijue kunihusu mie, si ndio? Mimi ni mtu poa sana, mtu mzuri, nampenda Mungu, na najua naweza nikaongea tu hiyo. Unajua kwanza, naweza nikasema huu ndo mwaka wangu wa mwisho Mchovu, na yote inawezekana mie ku renovele kontra ama nikapata ofa inje ama hapa hapa ndani, itatokana na gisi itakuwa makubaliano yangu kati na ekipe ambazo zitanitafuta. Ndio naweza nikasema kufupisha maisha yangu Mchovu ni hiyo. Unajua mtu akifika mahali, nilitoka Burundi nikakuya hapa Rwanda Mchovu Sport, haimaanishi kama nitamalizia kariera yangu hapa, hapana. Natumika, nacheza vizuri ili niendelee mbele zaidi. Sio aseme kubakilia hapa, na kama ofa zipatikana za kutoka, tashukuru Mungu kwa sababu yeye ndo anapanga. Lakini objective zangu ni kusonga mbele. Ndio, mpango ulikuwa wa mimi kusaini Yanga, lakini unajua mtu akikuwa chini ya mkataba ya timu, ni timu ndo itaruhusu mtu kwenda nje. Juere aweze akajamulia yeye peke kutoka na kwenda. Walikuja wakaongea na viongozi wa timu ya Kiovu, na waliongea gisi waliongea misi juu, na wakati waliongea na pia na manajeri wangu, manajeri akakia niambia mambo yalishindikana. Lakini tuangalie mwaka wa kufuata, vitu vinaweza kuwa vikakuwa sawa. Mimi naweza sema nilishukuru kwanza Mungu. Unajua wakati timu inafanya vizuri makosa yonekanagi, lakini wakati timu inafanya vibaya, yani ndio ile kufungwa, makosa lazima ionekane. Sasa unajua Rwanda watu wanaongea yenye wanapenda, hebu na uwezo ukawazuia kuongea, lakini si tunajua ukweli. Hakuna ni kuanzia kuviongozi wa timu, staff na si wajueri, hakuna eti ile mambo mechi iliuzishiwa, hapana. Juu si ndo wachezaji, amwezi mkauzisha mechi amjatuambia si. Lakini kufatana na hizo habari ni za bongo. Ni ile tu, unajua watu wakizoea kufunga na kikiwa fungwa, so unaona tulitoka kucheza na Reyo tukaifunga, tukakia cheza na Apere tukagawa, alafu tunakia fatisha Gasogi tukafungwa, ikaonekana kama vile eti tumeuzisha mechi, lakini sio hivyo. Kufungwa inakuaga na tulitika, tulifungwa. Lakini mambo ya kuzisha mati hapa ni bongo. Mimi niko mchezaji. Na mchezaji anakuaga na kubaliana na biote bile vyenye anakutanana nabyo. Haringingo tulikuwa naye mwaka jana, ni kocha mzuri. Ndiyo. Tulifata vyenye yeye alitufundisha, tukabifanya. Tukapata kocha mpya. Sio eti tunapata kocha mpya ndio eti tusifati vyenye yeye anafanya, inabidi tufate vyenye yeye alileta. Unasikia? Na hivyo ndio tunafanya. Naye sio kocha mbaya, naye ni kocha mzuri sana. Tena sana yeye. Ila ni vile tu utofauti unapaswa kuwa juu ni Aringingo na Aleni, vitu mbili tofauti. Kila mtu ana ujuzi wake. Lakini kati yao hakuna eti huyu ndio bora zaidi na huyu ndio sio bora. Wote wako sawa. Sio franga ndio zinaribisha wachezaji wa hapa Rwanda. Ila ni bidii, unajua? Hiyo ni kawaida, fasi mingi na kuaga hivyo. Unajua mchezaji kama yapata hela anatumikaga sana, lakini wakati anapata lari anashushaga bidii. Unasikia? Kama alikuwa anatumika mara tatu kusiku, anakuwa anatumika limoya. Unasikia? Jua nini aishapata makuta, na siwezi sema ni makuta ndio inabaribisha, hapana, ni ile bidii. Unaona alikuwa anatumika mara pili, mara tatu, anaona aishapata hela, anaacha, anaanza tumika limoya. Mara mingi ile ndio inatuaga si wachezaji. Mimi nje ya uwanja sehemu napenda kutembelea sana ni kanisani. Niko Mkatoliki. Mimi napenda kula sana ugali. Ugali na samaki. Chakula na kunywa soda. Soda tu. Sikunywa pombe.
Batu wanashangaa sasa kuona mguu wangu. Najua inatokana kwanza sasa kisi nimeongea mazoezi. Unajua zoezi ndio kila kitu. Sana sana mchanga, kupanda kilima, inaongeza hivi. Ujumbe wangu kwa washabiki na kwa viongozi wa timu, kwanza naanzia kwa hii situation yenye tukuamo, wasivunjike moyo. Unajua katika msimu na faza hii tukingali hatuyamaliza, lakini tushapoteza mechi mbili na hakuna kenye kisharibika. Wajikaze, tushikamane. Nguvu yao ndio inatupatiaga na sie bidii nyingi sana uwanjani. Wakuye tena kwa wingi na wazidi kutupenda. Juu bila wao kiovu haiwezi kuwa. Unajua sie ni wachezaji, ni wapita njia. Wao ndio wenye timu. Wakituachilia itakuwa makosa sana. Wakuye kwa wingi na wazidi tu kuwa nyuma yetu, tutazidi kuwafurahisha.